Wapi masu? Mimi nilikuwa naenda kununua nyanya. Wapi? Hapana, hata mtu wini miata kwa nyumba. Mnatakaje, mnatakaje. Wewe sio masu. Nanunua nyanya bila masu. Masu, utanunua nyanya, ununue masu. Ya masu. Mbunda wala ndani. Sasa tumedu. Utanunua nyanya, ununue masu. Masu. Yeah, that's it. Corona, I don't know about mask. Corona is a made the damn. I never expected it. A few moments later. Afande,
Put it up.